Touch your heart, touch your heart. Turn that. Nipende kuwashukuru sana Pili Pili Entertainment kwa kuona umuhimu wa kumnyanyua Rich Mavoko, lakini na kuwanyanyua wasanii wengine ambapo wanafanya kazi ya sanaa. Mrembo wa pekee kwenye moon and sky. Ona hizo dana dana. Mwenzio nimefunzwa kulipiza baya kwa jema, ndo najua gaa. Tafadhali naomba makofi mengi kwa Richard Mavoko. Are we ready? Okay, so here's the MiniTape. Oh yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Kuna warembo bila idadi, ila jikingecha. Kolo, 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 mama. Let's go, tuna silimisha, silimisha. Ayawe, silimisha, silimisha. Tuna silimisha. Zamani kumshika, hasa wa moto huyo. Tofauti na kule nyuma na hapa sasa hivi, tutarajie kitu gani? Tofauti ya mkataba uloingia na PMM, kwanza cha kwanza ni kampuni kwa kampuni. Sio kampuni na mtu binafsi. Hii MiniTape ndo nini? Mbona licha natuchanganya? Hebu mfafanulie kidogo shabiki yako wa nyumbani. Na amani, kuna watu wengi sana hapa kwa live na vitu vingi. Atafarijika na yeye. MiniTape ni side A. Ikiwa ina side B, inakuwa full tape. Pilipili Music Mania ni watu ambao walikuwa na kutafuta wao pia siku nyingi. Nataka kusikia kutoka kwao. Kwa nini walikuwa na mtafuta Rich Mavoko? Kwa sababu tuliona potential. Na kama unaona potential kwa mtu, lazima uifuatilie. Tukamfuata, tukaongea naye kama wafanya biashara. And then easy in the result. Na kwenye MiniTape msanii pekee ambaye nimeweza kushirikiana naye, yes, ni my brother AY. Na wimbo wetu ni mzuri sana. Rich Mavoko ni mtu ambaye tumetoka wote zamani na ni mtu ambaye namshauri vitu vingi. Nishukuru timu nzima ya Pilipili. Wote wote. Nishukuru management yangu ya Billion ya Kid. Lakini niwashukuru sana Cloud FM, Cloud Media, na niwashukuru sana Team Double XXL. Wamelibeba kama jambo la kwao la mdogo wao. Nashukuru sana, asante sana.